vitu ambavyo alikuwa akianzisha ni swala zima la namna ya lugha matamshi akielekeza vipindi mbalimbali wakati akiwa kiongozi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini akiwa mpenzi sana wa lugha ya Kiswahili. Viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili katika eneo hili la Mangapwani wilaya ya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini hapa Unguja ambapo historia kama nilivyokuuliza pale awali mtazamaji wa TVC1 inakwenda kuandikwa kwa maana zote kwa maana ametumikia taifa ameyafanya kuyafanya na mwenyewe kubwa zaidi kati aliyosema ni kwamba katika maisha yake lile jina lake la Nzasa hakika limeakisi maisha yake hajawahi kukopa kwa vijana na viongozi ili pengine la kujidadili na kulitilia mkazo lakini pia kujifunza kwenye siasa kwa sababu yeye ni kiongozi pekee za kusema ambaye wakati alipokuwa rais hakuwa mwenyekiti wa chama cha mapinduzi kwa takriban miaka mitano wakati huo mwenyekiti alikuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutakuwa na namna gani ambavyo naona wakati akiongoza lakini moja kati ya kumbukumbu zake sha kuzungumza kwamba akimwambia mwalimu mwalimu ni sawa sana na Mlima Kilimanjaro yeye ni sawa sawa na kichuguu unaona hekima hizo kwa hiyo ni moja kati ya viongozi kusema kwamba mzee Mwinyi ameacha kumbukumbu ya kutosha mzee Mwinyi ameacha la kujifunza kwa vijana kuna World Bank lazima uwe na haki za binadamu ili waweze kukopesha lakini mwe na demokrasia kamili mnafahamu hamwezi mkasema mna demokrasia kamili wakati bado mko katika mfumo wa chama kimoja ndio akasema kwamba dawa nyingine ni chungu lakini inabidi ule kwa hivyo akakubali kuweko na tume ya haki za binadamu lakini tukaja katika mfumo wa vyama vingi naona kwa hivyo ndio yeye mwenyewe akaitwa mwana demokrasia lakini mwana uchumi kwa hivyo manake namna alivyoibadilisha Tanzania kwa ujumla licha ya kwamba hakika vifijo na nderemo zilisikika tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024 ndipo ambapo rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitangazia taifa na dunia kwamba hatimaye aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili mzee Hassan Mwinyi amefariki dunia na hivyo kulitangazia taifa na dunia kwamba taifa litakwenda kwenye maombolezo siku saba na bendera kupepea nusu mringoti kama ilivyo kawaida. Hapa makaburini viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili na mizinga 21 itapigwa hapa. Mizinga 21 itapigwa na shughuli inaongozwa na kama nilivyokuuliza pale awali na siku zote tulikuwa tukijuza tangu kutokea kwa msiba huu inaongozwa na jeshi la wananchi wa Tanzania kama kawaida jeneza linabebwa na wanajeshi maafisa wa jeshi wananchi wa Tanzania ambao ni wenye vyeo vya kanali na pembeni au wanaosindikiza ni maafisa wa jeshi wananchi wa Tanzania ambao wana vyeo vya brigadier general kwa hiyo basi punde watakapokuwa kuwasili hapa hivyo ndivyo mtakavyokuwa hapa na kikubwa zaidi watu wote hapa viongozi tatu lakini pia tumepata fursa hapo baadaye ikiwezekana tutakwenda kuzungumza na familia ambayo ilimpokea mzee Mwinyi alipokuwa akitoka kule bara nimefanikiwa kuzungumza nao na baadhi lakini kama taratiba si kuweza kuzungumza wale hawapo lakini ile familia ipo kwa hiyo basi kama mambo yatakwenda kuwa mazuri protokoli wanasema ikikubali protokali kikubali hapa tutakwenda kuwaita na kuzungumza nao waweze kutupa historia namna ambavyo wamepata fursa ya kumlea au familia yao kumlea kiongozi ambaye amekwenda kuwa mkubwa pengine tofauti na matarajio yao wao. Hii ni historia ya mzee Mwinyi kwa uchache. Mzee Mwinyi bwana atakumbukwa kwa mengi. Unakumbuka wakati anaingia mzee Mwinyi teknolojia na mambo mengine wakati huo pia ilikuwa ikiingia. Lakini kwa diplomasia walitumia mfumo pia kwamba kama mabalozi wanawezekana kuwakilisha taifa katika maeneo mbalimbali kwa maana shughuli na vitu vingine basi wafanye hivyo. Lakini utakumbuka pia alifungua milango ya diplomasia yetu kitango zamani ya kiuchumi ambayo kwa sasa imekuwa ikiendelezwa pia na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo kauli mbiu ni ile ile kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania. Naam, kama ndio kwanza wajiunga nasi mtazamaji, eneo ni Mangapwani, Mangapwani wilaya ya Kaskazini B hapa Unguja mkoa ni Kaskazini ambapo kijiji eneo analokwenda kupumzishwa mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameingia madarakani mwaka 1985 na akatoka madarakani mwaka 1995. Miaka 10 amehudumu taifa hili akiwa rais.
amehudumu pia upande wa Zanzibar, kwa maana serikali ya Zanzibar ilishakuwa rais hapa kama nilivyokujuza, ameongoza hapa, lakini baadaye pia akaenda kuliongoza taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyoandika kwenye kitabu chake, mzee Ruksa anasema pengine kinyume na matarajio yake, hata yeye mwenyewe na wengine walikuwa kifuata siasa za nchi hiyo, siasa za nchi hizo, pengine waliamini kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa mwaka kwanza atakapokuwa anang'atuka madarakani, huenda angemteua balozi Dr. Salum Ahmed Salum kuwa kukomaa kisiasa, kiuchumi na mapema. Na hata hivyo alikuwa ni mtu mtoshelevu, kwa maana kwamba alikuwa ametosheka, na ndio maana alikuwa akiwapenda wananchi wake. Ama kwa hakika yako mengi wa kujifunza, kwa maana viongozi vijana na watu kadha wa kadhaa. Sasa mtazamaji, hapa tukukujuza kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la Mangapwani, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini hapa Unguja. Basi moja kwa moja tuweze kurejea tena pale studio zetu za TBC 1 Mikocheni Dar es Salaam, Ana Mwasioke aweze kuendea matangazo mbalimbali. Baadaye tutarejea hapa kwa kadri muda unavyokwenda na matukio yanavyoendelea. Ni mtu wa Kiswahili fasaha. Sasa misamiati yake ilikuwa ni funzo kwa mtu mwingine, kama hivyo anaweza akasema mimi ni kichuguu cha mtu, wewe ni mlima. Hapa kuna tafsiri kubwa na kuna message hapa ipo. Alikuwa anasema labda pengine nimekupeni ruhusa, fanyeni mnachotaka, lakini mfanye kila jambo lina nini yake. Alikuwa akitoa hadithi. Kuna mara moja alikwenda Australia, Canberra, akakutana na wanafunzi wa Tanzania ambao wako kule. Alichokuwa amekifanya, wale wanafunzi wa Tanzania waliomba kuonana naye, na yeye akawapa zile busara sote. Aliwapa hadithi ya yule mtu yule mfanya biashara aliyeharibikiwa na gari lake pahala fulani. Sikumbuki kama ilikuwa ni Njombe au wapi, yule akakirimiwa. Anasema kwamba unapokirimiwa sana na wewe ni vile ufike pahala, usije ukaja ukaharibu ile karma ambayo umepewa katika maeneo. Kwa hiyo mzee Mwinyi anatupa nafasi kuona kwamba kama alikuwa hajibu, maana si kama alikuwa hawezi kujibu, na si kama alikuwa hana majibu, lakini ni kwamba alikuwa amebobea. Tafsiri hiyo ni hekima. Kwa sababu labda nikupe kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza wakati ameingia, ilikuwa karibu muhula wake wa mwisho, yuko Dar es Salaam, akawaita Wapemba wote walioko Dar es Salaam pale, akaambia njoni, wakaenda Ikulu kule, akazungumza nao kuhusu masuala ya siasa, mazingira tulionayo na kila kitu, lakini mwisho akamwambia, ndugu zangu, jengeni kule kwenu. Anawaambia Wapemba kwa sababu wapo wengi Dar es Salaam, akamwambia jengeni kwenu. Akaja na msemi wake, kwa sababu ivunjikayo machungani hurudi zizini, kwamba ng'ombe sasa moja kwa moja. Kwa hivyo nyinyi mtakapoharibikiwa au lolote litakalotokea, mtarudi nyumbani, lakini itakuwa mmeshajenga. Kwa hivyo hizo ni busara zake na hikima ambazo kwa alikuwa nazo, aidha kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii, lakini yote kwa yote ilikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba, kwa sababu kuona kwamba pale Wapemba akajiona kwamba sisi masuala yetu yote tujenge huku tu, lakini tuisahau Pemba. Na ni kweli wakamsikiliza na wakafanya. Ukienda sasa hivi Pemba watu wamejenga majengo mazuri, lakini hikima zake yeye mwenyewe mheshimiwa marehemu Mwinyi, unaona. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kuwa kwamba namna alivyokuwa akijali maisha ya watu, kwa sababu anajua ukimjali mtu maisha yake na mipango yako itakwenda vizuri. Lakini ikiwa hutomjali maisha yake, matokeo yake hata mipango mtakayopanga haitokuwa mizuri. Na ndio wengine wakati anaondoka anambia, mimi nilikuta gari liko kwenye mawe, nikatengeneza, nikatia matairi na kila kitu, hatua iliyofikia sasa wenzangu waendelee hapa lilipofikia, wakati anaaga kumkabilisha nani, Mkapa. Kwa hivyo kwa kweli Nzasa alikuwa hapungukiwe. kuna jambo hapa. Hebu nisaidie kidogo Maalim Khalfani. Kijana leo
ametazama mahojiano haya. Kiongozi leo ametazama mahojiano haya. Amesikia zaidi ya mara tatu kuhusiana na msamiati hekima. Hebu kwa sekunde chache tuambie hekima ni nini, ili tujifunze leo katika nafasi zetu, pengine kama ni jambo ambalo tunaweza kujifunza tulifanyie kazi na tulirithi kutoka kwa mzee Al-Hassan Mwinyi. Unajua hekima sio tafsiri ya Kiswahili ni nini, lakini inatengeneza mazingira ambayo humsumbui wala humkwazi mtu. Tafsiri nzuri ya Kiswahili ya hekima sijui nini, lakini ni kitu ambacho ukikifanya kinakuwa hujamuudhi, yani umeweka katikati maana ya kati na kati. Unajua uzungumze jambo hili ukweli huu katika wakati huu, lakini sio kwamba jambo linazungumzwa pengine ukweli na ufahamu nikauzungumza hapa. Hikma iko kama hivyo. Kwa hiyo unakuta unapotengeneza hikma unatengeneza mazingira ambayo ya kila mmoja kuweza kujisikia kwamba yeye hakupendelewa wala hakuchukiwa wala hakuonewa, anaona kwamba sawa. Tutarudi mtazamaji kidogo samahani, hivi sasa tunachokishuhudia ni msafara huo ukiwa umebeba mwili wa marehemu na kuelekea katika hatua ya ukamilisho wa shughuli zote zile au hatua zote nne zile ambazo kila aliyefariki anapaswa kufanyiwa, na hilo la mwisho ni kuzikwa, na bila shaka msafara huo unaelekea eneo la Mangapwani. Kwa hivyo tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini pia tunapaswa pia kumwombea dua kila siku kwa sababu ni miongoni mwa mambo matatu yale ambayo au amali tatu ambazo mja anapofariki zinabakia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathi, zina katika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Kwa kuzaa watoto wema ambao watawafanyia dua, lakini sadaka tunjaria ambayo itakuwa inadumu nini, yani na ilmu nafya na elimu ambayo yenye manufaa itakayowafaidisha watu wengi kule, na hayo mzee Mwinyi yote kafanya ni kabisa. Kwa sababu ana sadaka tunjaria nyingi mzee Mwinyi, umenielewa? Alikuwa mwalimu, alikuwa mwalimu kwa hiyo ni, lakini vile vile amezaa watoto wazuri wema, umenielewa, watoto wa cha Mungu. Dr. Hussein Mwinyi unamuona mcha Mungu, na atamuombea dua, kwa sababu kama ambavyo nimekwambia hata Mtume alisema vile vile, kullu mauludin yuladun ala alfitra illa abawaihi yuhawidanihi wa yunasiranihi wa yumajisanihi. Mzee nani, mzee Mwinyi amewalea watoto wake katika mazingira mazuri, kwa hiyo wale watamuombea dua. Lakini again, sadaka tunjaria anayo, au ilmu ni yantafau bihi, au elimu ambayo itakayoweza kuleta manufaa kwa vizazi mbalimbali. Na hiyo ni legacy kubwa. Ni sawa sawa, hebu tuangalie hapa hili swala ilikuwa ni muulize hapa Mwalimu Khalfani, lakini nakuuliza wewe ili tuchokoze kidogo alafu tuone nyama tunazipatia wapi. Nitakuja rabi kuu. Kuna siri gani kwa viongozi ambao wanatokea kwenye fani ya ualimu? Kwanza viongozi wanaotoka kwenye fani ya ualimu ni watu ambao kwa wameanza kujua tabia za watu toka watu wakiwa wadogo, yani mpaka wakiwa wako, kwa sababu unapokaa na jamii ambayo kwa ina tabia tofauti na ukawa mvumilivu, ni somo moja kubwa ambalo kwa linakusaidia kuweza kuishi na jamii kubwa. Sasa mwalimu, kwa sababu sio kwamba anapokwenda kufundishwa somo la ualimu ni kwa wale wanafunzi tu, lakini ni kwa mtu aina yoyote tu. Kwa hivyo unapokuwa mwalimu unaweza kujua kwamba wakati mimi ni mwalimu na mtu huyu ana tabia hii, wajibu wangu mimi nifanye vipi ili kuhakikisha kile ninachokitaka aweze kukifahamu, kwa sababu siku zote mwalimu ni mtu ambaye kwa anamfahamisha mtu aliyekuwa hajui au haelewi. Kwa hivyo na unapozungumza kwamba walimu wanapoingia kwenye fani hii ya uongozi wanakuwa na upeo mkubwa, kwa sababu wamesomea ile fani, licha ya kwamba sasa kuna kipaji ambacho kwa cha kujiongeza ambao kwa ndio hizo hikima ambazo kwa tunazungumza. Kwa hivyo siri ya mwalimu ni kwamba
amezoea kumfundisha aliyekuwa hajui mpaka akajua, au aliyekuwa hafahamu mpaka akafahamu. Kwa hivyo na wewe unapokuwa unapokuwa kiongozi, kwa mfano kama mheshimiwa marehemu Ali Hassan Mwinyi alikuwa mwalimu, kwa hivyo akiangalia the principles za kiwalimu na uongozi alionao, kwa kweli inakuwa ni rahisi kuweza kuongoza. Mwalimu Nyerere vile vile. Lakini angalia viongozi ambao kuwa hawakupitia kwenye uwalimu, na uongozi wao unakuwa vipi? Naona inakuwa ni tabu kiasi fulani. Kwa kweli siri ya mwalimu ni kwamba ni mtu ambaye kuwa anaweza akajua tabia za watu wote katika muda mfupi kabisa, kwa sababu ni somo ambalo kwa amelisomea, lakini vile vile amelifanyia kazi. Sasa tukienda kwenye suala la hikma. Unajua hikma naambiwa Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Hakuna chuo cha kufundisha hikma. Ni kipaji tu Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa sababu sisi hapa tupo. Lakini hapa kwa watu ambao kuwa wanajua somo la hikma, ilmu ya hikma. Haya tunayozungumza anajua kaeleze vipi ili watu waweze kulipokea, kwamba mimi nakwenda kwenye jamii nataka jambo hili lipokelewe. Lakini je, hawa watu wako katika mlango gani? Tabia walionayo kwa kutumia hikma. Pengine anaweza katengeneza kitu ambacho kwa tofauti na kile, lakini mwisho wake afanikiwe kila anachokitaka. Labda nitumie kwa wale ambao kuwa wanaocheza kera. Unaweza ukaenda ukagonga kwenye nani, wanasema unapiga ribo. Unagonga tu hakuna kitu kule. Lakini itarudi huku, itafanya nini? Itaingia. Sasa ndio somo la hikima. Unaweza ukafanya jambo ikawa pengine mtu anaweza kaona ni kitu hakina maana. Lakini mwisho wa siku matokeo atakayokuja ni matokeo mazuri. Ah, tulimuona anafanya vile tukaona kama hakuna chochote bwana. Lakini kwa kweli amefanya. Kwa hivyo ni mtu ambaye kuwa anakuwa na ilmu zaidi ya kujua, kama vile naweza samahani kama haibu, lakini si haibu. Unanifahamu? Lakini ule upeo wake wa kujua, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake wa kufahamu. Ni kama vitu vilivyofichikana. Vilivyofichikana. Lakini kwa kusema tu wewe nje nimuelezee mwalimu halifani bwana kuna hichi hatoniamini. Baadaye kama sasa hivi, zamani tulipoambiwa kwamba utazungumza na mtu aliyeko Marekani itakuwa mnaonana, ilikuwa huwezi kuamini. Lakini leo yanatokea hayo. Yote hao sasa kwa watu wa hikma wanajua, kwa mfano mimi naongoza hapa, naongoza serikali. Ili niweze kueleweka ni vipi? Watu wangu wana tatizo gani? Nifanye vipi ili tatizo tuweze kulitatua? Nikienda na lugha hii moja kwa moja hawatonielewa. Lakini wende wengine hutengeneza mambo ya michezo, huwezi kutengeneza mambo mengine, lakini mwisho wa siku message inayokuja ni kile ambacho kwa unakitaka na inakuwa ni rahisi kuweza kukifuata. Kwa hivyo na mimi labda niongeze hapo. Unajua mwalimu kama ambavyo anavyosema, kwanza niseme tu walimu nao ni utumishi. Na kwa bahati ya mwalimu wa aina yote ile ni utumishi kutoka kwa Mungu. Awe mwalimu wa dini, awe mwalimu wa kawaida, awe mwalimu wa sekula, ni utumishi. Na mara nyingi walimu ni watu ambao waliokuwa wana wamepewa vipaji fulani. Mwalimu samani. Ukizungumza nadharia ya utumishi, tunaweza kusema fani zote na utumishi. Mimi narudia huko. Au tuseme labda kwenye uongozi. Yeah. Tuseme mwalimu ni kiongozi moja kwa moja. Ni mwalimu ni kiongozi vile vile. Ni kiongozi. Labda mimi nikwambie tu kwamba pamoja na kwamba ni kiongozi, lakini anatakiwa awe nini, yani afundwe ule uongozi, kwa sababu wengine hawana kaliba za uongozi pamoja na kwamba ni mwalimu. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinajitokeza na kizuri na kinasaidia ni kwamba mwalimu anapokwenda yani kusomea ualimu anafundishwa somo la saikolojia la kwanza, hilo kuweza kumsoma mtu katika mazingira yote. Kwa hiyo ile somo la saikolojia linamfunda mwalimu au linamfunda yule anayetaka kuwa mwalimu kuweza kujinini vizuri, kujipanga vizuri. Kwa hiyo kupitia lile somo la saikolojia unaweza kukuta anapata miongoni mwa mambo anayopata kujiamini, kuwa na mawasiliano mazuri, kuwa na mahusiano mema na watu, kuwa na lugha nzuri ya kuzungumza. Pamoja na kwamba pengine mwalimu anaweza kabadilika baadhi ya kati, lakini walimu wanapata hizo kaliba. Na ndio maana mwalimu akiwa kiongozi anaweza kustage, kwa sababu ana confidence
ana uwezo wa kuzungumza, umenielewa eh? Lakini walimu, walimu vile vile ni wito. Na wakati mwingine unaweza kukuta katika familia, unaweza kukuta nini mmoja katika wale wana familia anaweza akawa anapata zile kaliba za yeye kuwasimamia wenzake kama ni kiongozi, lakini mwisho ukamkuta yule mtu anakwenda kuwa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ni hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwalimu mzuri, umenielewa, ingawaje alikuwa hajui kilichokuwa, yani kilichokuwa kimeandikwa nini, yani hajui kusoma kilichokuwa kimeandikwa, lakini uwezo wake ulikuwa ni mkubwa. Sasa mwalimu, na ndio maana viongozi wote ambao walikuwa wametokea katika hii hawajipendelei, na hatujipendelei kama walimu, lakini tuna mfano mzuri wengi. Hata Mzee Magufuli alikuwa mwalimu, alianzia walimu Mzee Magufuli, na ndio maana ukamuona kwamba yuko karibu na wale watu wake, kwa sababu standard ya walimu iko hivi. Mwalimu mmoja wanaita student teachers ratio, mwalimu mmoja anaweza kumanage wanafunzi 30, 1:30. Kwa hiyo unaweza ukakuta anaweza akawasoma wale mazingira yao na kila kitu, wanaita teachers student ratio. Hiyo ni standard ambayo ya kitaalam imesomeka. Sasa mwalimu kama anaweza kusoma hao watu, kwa hiyo hata ukimpa uongozi tayari ukisha kumfunda kwenye uongozi, unakuwa anaongeza zile ratio na anaongeza ule uwezo. Lakini jengine, wenzetu duniani na ndivyo ambavyo ilivyo. Na hili mimi bado naendelea pale mbele, tufahamishe vizuri kinachoendelea pale Mangapwani. Ndio mahali ambapo mzee wetu Alhaji Hassan Mwinyi atakapopumzishwa hapo katika safari yake ya mwisho, ila tumesema kwamba tunaendelea kuenzi maisha yake na mambo mazuri ambayo ameyafanya katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kitaaluma, maisha yake ya kisiasa, miongoni mwa wanasiasa mahiri wa kupigiwa mfano, miongoni mwa wanasiasa ambao wana historia muhimu na taifa letu la Tanzania, rais wa awamu ya pili mara baada ya baba wa taifa. Kwa hiyo tunayo mengi ya kuzungumza kuhusu maisha ya mzee Ali Hassan Mwinyi. Hapa studio tunaendelea na mazungumzo yetu, kama ndio kwanza unajiunga nasi, mimi ni Ana Mwasioke, niko na Abel Onesmo mtangazaji mwenzangu, tuko na balozi Christopher Liundi ambaye tumekuwa naye tangu mapema asubuhi hapa vile vile. Katika mazingira hayo mwisho wa siku wanakuwa, na tuna mifano mizuri kama ambavyo kuna walimu vile vile ni wasemaji wazuri. Mfano, mtu kama Bill Clinton alikuwa ni mwalimu wangu mapema asubuhi. Wewe naam, tuzungumzie maisha viongozi. Ni miongoni mwa viongozi ambao walipata urahisi zaidi, na yeye akawa mfano wa wengine. Ndio maana niliogopa sana kulirusha swali hili. Sasa anasema mwaka 1900 ya kuwa kiongozi yeye pamoja na vijana wengine wachache, mara baada ya utawala wa kisultani kumalizika na utawala wa magharibi kumalizika, ikahitajika kuwe na viongozi ambao watajaza nafasi mbalimbali ambao wana elimu kwa kiwango fulani ili washike zile nafasi, na hakukuwa na watu wengi waliokuwa na uzoefu wa kutosha. Kwa maana marehemu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ukiwa unaelekea kijijini Mangapwani, na sasa tayari tumetoka katika maeneo ya kijiji na tumeingia Bububu Kinani, na sasa tunaitafuta Bububu Ngalawa, ikiwa ni njia ambayo tunapita kuelekea Mangapwani, mkoa wa kaskazini Unguja. Na umati ni mkubwa wa wananchi ambao umejitokeza hapa kwa ajili ya kuja kutoa neno la mwisho, kupunga mkono wa kwaheri kwa rais wetu mpendwa ambaye alipata nafasi ya kuongoza katika serikali zote mbili, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar awamu ya tatu, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili, baada ya kung'atuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekwenda kufanya mageuzi makubwa sana kipindi ambacho Tanzania tulikuwa tunapitia hali ngumu ya kiuchumi. Na yeye anatambulika kwa lile sera ambayo alikuja kuiruhusu ya wafanyabiashara kuweza kuondoshewa vikwazo katika namna ya kuingiza mizigo nchini kwetu, na hapo ndipo akaweza kupatiwa lile jina la mzee wa ruksa. Hakika tunapata mafunzo mengi sana kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakijitokeza viwanjani
katika njia tofauti tofauti ambazo tunapita kwa ajili ya kutoa mkono wa kwaheri rais ambaye alikuwa na upendo, rais ambaye alikuwa ni kisima cha hekima, watu wanaweza kupata vitu vingi kutoka kwake. Moja nukuu kubwa ambayo haitasaulika ni ile ambayo alinukuu ya kwamba maisha ya mwanadamu ni hadithi, hivyo jitahidi kuweza kutengeneza hadithi nzuri kwa ajili ya kusimuliwa wale ambao watakuja baada yako. Lakini pia kati rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo hii anatoa salamu za rambirambi kwa familia na Watanzania, pia alieleza ni jinsi gani ambavyo ameguswa na msiba huu, na yeye anamkumbuka kwa mengi ikiwemo uwajibikaji, uchapakazi, ukarimu na hekima ambazo alikuwa nazo. Hakika mbuyu umeanguka, ndio kauli ambayo aliweza kutoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tena akasema ya kwamba maktaba imeungua, na pia akaweza kumwasi rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aige mfano wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na kuanguka kwa mbuyu sio sababu manake ya kutetereka kwa familia. Mzee wetu amebarikiwa kizazi, ameacha watoto wengi, hivyo mheshimiwa rais ametoa rai kwa wanafamilia mojawapo kuwa mrisi awe mbuyu baada ya kuondoka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Na sisi tuko hapa shirika la utangazaji, tukiwa katika msafara huu, na tutakujuza kila ambacho kinaendelea kwenye shambra katika msafara huu ambao unakwenda kumpumzisha mzee wetu katika makazi yake ya milele kunako kijiji cha Mwanga Pwani. Na unaona jinsi ambavyo wananchi wamejitokeza hapa, na wengine wanasoma adhkari zile kwa mujibu wa madhehebu ya dini ya Kiislamu, lakini wengine wakipungia mikono na wakisema kwa heri baba, nenda kapumzike kwa amani, hakika tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi. Hii ni safari ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa na amepewa nafasi ya kuishi, basi kuna wakati utafika ataiaga dunia hii. Hata kama utakuwa tuna mapenzi kiasi gani, lakini Mungu anapokuhitaji hakuna namna, unatakiwa uende kuitikia wito. Leo hii tunakwenda kumwaga mzee wetu ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuitikia wito, na sisi tunaendelea kufurahi maisha yake ambayo alikuwa akitufundisha sisi kama watoto wake, sisi kama wajukuu zake, sisi kama vijana wake. Kila ambapo yeye alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza nasi, tulikuwa tunapata mengi madini. Unaweza kusema ni kisima cha hekima, ama unaweza kusema mgodi ambao ndani yake kuna madini mengi. Kila mtu na bahati yake, watu ambao wamebahatika kuvuna almasi, wako ambao wamebahatika kuvuna dhahabu, na wako ambao wanabahatika kuvuna shaba. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake atakuwa amepata kitu kutoka kwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais ambaye alikuwa ni kipenzi cha Wazanzibari na Watanzania. Yeye ametangulia, lakini na sisi tutafuatia. Nirejeshe studio matangazo haya kwa mazungumzo zaidi. Shirika la utangazaji Zanzibar. Ni msafara huo, na bila shaka tumeelezwa hapa na Farafa msafara unapoelekea, lakini pia kuna watu mbalimbali wakiwa pembezoni na wao wakipunga mkono wa kwaheri, lakini pia wakifuata utaratibu ule wa dini unavyotuelekeza. Tunasikia adhkari na mambo kama hayo, kama msimulizi Farafa alivyo tujuza. Na bila shaka bado dua zetu ni muhimu sana, Malimali na Malif Khalfan, bado dua zetu ni muhimu sana sababu ndio zinaleta afueni pia kwenye safari hii. Katibu mkuu wa chama Pome Rashid Kawawa alishangaa sana, bado alitamani kwamba withdraw, ondoe hii barua yako, uiondoe bwana, usikubali kujiuzuru, kwani makosa umefanya wewe. Lakini alisema kwa hili lote mimi ndo waziri, nakubali kuwajibika. Ni alama. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anavyotengenezwa maisha ya kuwajibika, kujali watu, sio jambo rahisi. Na ile story tena pale kwamba alipomaliza muda wake mwaka 95 alienda pale Mazese Barafu kusema, jamani wananchi, namaliza muda wangu, niliwakuta hivi bado aliko vile vile. Kwa hiyo mtu alikuwa anajitathmini pia kwamba kwa miaka yangu 10, je, bado bidhaa ni adimu? Je, kuhusu mambo ya fedha mkononi, mambo ya biashara, nguo, ukae ujaomba hata mambo ya kufanya hizi tunaita nini, mitumba, ikikuja wakati wake yeye. Sababu ilikuwa nguo ni gharama sana kuvaa. Mzee, na mtu
mzee balozi atatueleza walikuwa wanapaka niki na nini zile. Mm. Kisha sasa baada ya pale ndo akaanza kufungua sura. Sasa balozi atatueleza saa ngapi? Sange tueleza sasa hivi. Sasa hivi atueleza sasa hivi. Utamu ili uzidi kukolea balozi. Tuunganishe tu hapo hapo kwamba katika safari zake hasa wakati waziri mkuu Salim Ahmed Salim alipopata ile kitu alikuwa na sera moja kwamba lazima atembelee pembeni, na alishauriwa hivyo azunguke mikoa ya pembeni, kwa sababu alikuwa na mtuhumu kwamba huyu TX huyu hataweza kumudu nchi. Lakini wengine akamwambia, bwana wewe tembea, usiwe hii ya kwenda sio na kwenda labda kaskazini, mara unakuja Dar es Salaam kaskazini au kwenda Zanzibar, hapana, zunguka, anza mikoa ya pembezoni. Kumbe katika ziara zake hizo ndio ikampa fununu ya haraka sana. Balozi, tutaendelea sasa hivi. Yeah. Mtazamaji wa TBC1, wakati sisi tukiendelea na mazungumzo hapa, tuendelee kukufahamisha kile ambacho kinaendelea. Unaona, huo ni msafara ambao umebeba mwili wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mzee wetu, ukielekea Mwanga wa Pwani, eneo ambalo atapumzishwa katika nyumba yake ya milele, eneo ambalo maziko yatafanyika. Kama unavyoona hapo, tulionyeshwa mapema kidogo na Musa Twangilo. Msafara sasa unaelekea hapo kwa heshima zote za kiongozi wa ngazi yake katika taifa hili la Tanzania. Nilikuwa natamani tu tumfahamishe mtazamaji. Aha, sawa. Naambiwa studio Musa Twangilo naye yuko tayari kule Mwanga wa Pwani kwa ajili ya kupokea huo mwili. Musa Twangilo, kama unatupata, tafadhali nafasi ni yako, pokea matangazo haya. Naam, asante sana. Tumepata vyema kutoka studio zetu za TBC1 Mikocheni Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Mtazamaji, kama ndio kwanza kujiunga nasi, karibu sana. Kama nilivyokujuza ana, tuko katika eneo la kijiji cha Mwanga wa Pwani, ni wilaya ya kaskazini, mazishi lakini maziko ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Wapo watu mbalimbali kama nilivyokujuza pale awali katika eneo hili, viongozi mbalimbali wa chama na serikali, lakini waliokuwa bunge na wabunge. Kwa sasa tupata fursa ya kukutana na mbunge mstaafu Mheshimiwa Ole Sendeka, mbunge wa zamani wa jimbo la Simanjiro. Karibu sana Mheshimiwa Ole Sendeka. Asante sana. Asante sana. Na mpaka tuanze kwa kuzungumza kwamba pole sana. Asante, poleni sote kama Watanzania, lazima tupeane pole kufuatia msiba wa rais wa awamu, aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Nimepata fursa ya kuingia kwenye uongozi wa Umoja wa Vijana katika kipindi cha Rais Ali Hassan Mwinyi, nikiwa ninaanza kazi makao makuu ya Umoja wa Vijana. Tulishuhudia Rais Ali Hassan Mwinyi akifanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Utaona kwamba chini ya uongozi wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, nchi yetu iliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa kufuatia ripoti ya tume ya Nyalali. Katika kipindi hiki tulishuhudia dhahiri Ali Hassan Mwinyi, rais wetu hayati, alivyoweza kuongoza mabadiliko yale kwa kukubaliana na mapendekezo ya watu 20% ambao walitaka nchi ingie katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, wakati 80% walisema ni vizuri tukaendelea na mfumo wa chama kimoja, ila wakihitaji pia mabadiliko yafanyike ndani ya chama chetu. Rais wetu Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili, kwa busara zake na busara za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, walipokutana kwenye kikao cha halmashauri kuu ya taifa, waliendelea kushawishi kikao kile kikubali kuleta mabadiliko hayo ambayo yalipelekea halmashauri kuu ya taifa kuagiza bunge la Jamhuri ya Muungano kubadilisha katiba ya jamhuri ili kuruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hii ni hatua ya mageuzi ya kwanza ya kisiasa ambayo Rais Ali Hassan Mwinyi aliongoza. Hii wakati huo, utakumbuka kulikuwa pia na mabadiliko makubwa katika sekta ya uchumi, maana wakati wa baba wa taifa anahitimisha ungo yake, hali ya uchumi nchini ilikuwa ni mbaya kufuatia nchi kutoka katika vita vya Kagera vya kukomboa sehemu ya Tanzania iliyokuwa imevamiwa na fashisti Idi Amin Dada. Lakini wakati huo huo
tumetoka kwenye kuvunjika kwa jumuiya ya Afrika Mashariki, na wakati huo tumetoka katika ukame wa miaka ya mwanzo wa sabini. Kwa hali ya uchumi wakati Rais Ali Hassan Mwinyi anapokea uongozi wa nchi ilikuwa imefika mahali pabaya, lakini utakumbuka kwamba shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia World Bank zilikuwa bado hazijakubaliana na serikali ya awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kwa busara ya Rais Ali Hassan Mwinyi waliweza kushawishi na kukaa meza moja na taasisi hizo za fedha, na hatimaye masharti yale yakalegezwa na hatimaye akakutana na halmashauri kuu ya taifa na kueleza yaliyopaswa kufanyika kwa wakati huo, ikiwa ni pamoja na kukubaliana na shirika la fedha duniani na benki ya dunia. Hapo tukaanza kupata mikopo nafuu, lakini pia kuibuka kwa sekta binafsi. Rais Ali Hassan Mwinyi ameweza kujenga sekta binafsi nchini. Utakumbuka watu kama kina Reginald Abraham Mengi na ITV na sekta ya habari na yenyewe iliweza kupata uhuru mkubwa zaidi. Kwa mwaka 84 wakati Mwalimu anakaribia kumaliza ungo yake ya uongozi, tuliingiza hati ya haki za binadamu, the Universal Declaration of Human Rights, iliweza kuwa sehemu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 12 mpaka ibara ya 24 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo iliweza kutoa fursa na wajibu mbalimbali katika kwa kila, ikiwemo haki ya kujumuika na haki ya kupata habari. Na wakati huo huo umiliki wa mali binafsi ulilindwa na katiba, na ndio maana unaweza kukuta baadhi ya sheria ambazo maarufu zilizobadilishwa katika kipindi cha Ali Hassan Mwinyi kupitia kwa Jaji Mwalusanya. Kama unakumbuka wakati ule Mtikila, marehemu Mtikila aliweza kwenda mahakamani akidai baadhi ya vifungu, baadhi ya sheria zilizokuwa nazo zinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano, na baadhi ya sheria hizo zilitamkwa na Jaji Mwalusanya kwamba sheria hizo ni batili, na hata Jaji Lugakingira na aliweza kutengua baadhi ya sheria ambazo zilikuwa zimepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ili kuzingatia katiba ya mabadiliko ya 84 ambayo iliingiza hati ya haki za binadamu katika katiba. Haya hayakuwa mambo mepesi kwa nchi iliyokuwa chini ya uongozi wa mfumo wa chama kimoja kuyakubali mabadiliko hayo yaliyokuwa yanafanywa na muhimili mwingine wa nchi. Lakini Mzee Ali Hassan Mwinyi, kama unavyoona, alipochaguliwa tu kuwa rais wa Zanzibar alileta mabadiliko makubwa, ikiwa ni pamoja na kuandika mfanye maandalizi ya kutenganisha kuweka bayana role ya mihimili mitatu ya dola, ikiwa ni pamoja na kuundwa kwa baraza la wakilishi Zanzibar, lakini pia mahakama ya Zanzibar, lakini pia kuweza kuwa na muhimili wa utendaji. Hii ilikuwa ni kupanua wigo na kujenga misingi ya utawala bora. Kwa hiyo awamu iliyofuata ya Benjamin William Mkapa ilikuwa imesharahisishwa kazi. Kwanza tulikuwa tayari na makubaliano mazuri na shirika la fedha duniani pamoja na benki ya dunia. Kwa hiyo hali yetu tulikuwa tumekwishaeleweka na wadau wa maendeleo, lakini pia wakati huo huo tumeshaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo uhuru wa kusema, uhuru wa maoni na uhuru wa vyombo vya habari, vyombo vilikuwa vimeanzishwa vyama vyombo huru ambavyo vilikuwa pia vinaikosoa na kuikosoa serikali. Katika kipindi hicho tulishuhudia baadhi ya magazeti kama Mfanyakazi, makala mbalimbali zilizokuwa zinaandikwa na kina John Rutaisingwa katika gazeti la Rai, lakini pia zilizokuwa zinaandikwa zinazohusu Loliondo Gate, Rio de Janeiro Gate, zilizokuwa zinaandikwa na gazeti la Mfanyakazi na bwana mmoja jina lake nimelisahau kidogo, lakini baada ya Stanislaus Katabalo ambaye alikuwa ni mwandishi mzuri wa magazeti yale. Na utakuta wakati huo magazeti ya Rai ndipo yalipoweza kusimama. Magazeti haya yalianza uhuru, kulikuwa onyesha bayana uhuru wa mawazo. Ndio maana unaweza kukuta kabisa kulikuwa na kola maalum ya Jamhuri ya Ukenge ilikuwa inaandikwa na marehemu John Rutaisingwa katika nchi ambayo ipo chini ya mfumo wa chama kimoja na uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa haujakomaa, lakini chini ya uongozi wa Ali Hassan Mwinyi haliwezekana ndani ya muda mfupi sana. Mheshimiwa Lusenika, pengine tusalie hapo kwenye uhuru wa vyombo vya habari. Uvumilivu huu ni kwa kiasi gani? Tunajua mara nyingi katiba za Afrika kwamba rais anaweza kaamua, tunajua hili na umeshuhudia maeneo mengi. Afrika, unazungumziaje utamaduni huu, desturi ya? Ni dhahiri kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi amepokea nchi wakati katiba imeshabadilishwa chini ya uongozi wa baba wa taifa na kuingiza hati ya haki za binadamu ambayo inaruhusu uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa habari, vyombo vya habari zaidi, haki za kuishi, haki mbalimbali zimebainishwa, haki ya kumiliki mali, haki ya kulindwa na kupata hifadhi katika jamii. Kwa hiyo haki hizi za Ali Hassan Mwinyi hakukinzana na katiba, alilinda katiba na kuhakikisha kwamba misingi iliyowekwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano inazingatiwa. Lakini nataka niseme nchi yote ambayo itapiga kabali demokrasia au uhuru wa vyombo vya habari, ujue kabisa kwamba umevuruga muhimili mwingine wa nne wa nchi. Nataka niseme bayana kabisa kwamba Mwalimu Nyerere alisema uhuru bila demokrasia ni udikteta, lakini demokrasia bila nidhamu ni fujo.
ni dhahiri kwamba kila haki inayotolewa inawekewa utaratibu. Ndio maana kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kianda ibara 29 ibara ndogo ya 5 inasema utazifaidi haki hizi zote zilizoainishwa kutoka ibara ya 12 pale tu ambapo hukukatiza uhuru na haki ya mtu mwingine au maslahi ya taifa. Maana yake unawekewa ukomo ili uhuru unaoutafuta, haki unayotafuta, sije kawa kero kwa mwenzako mwingine. Kwa nataka niseme kwamba uhuru wa vyombo vya habari jambo muhimu sana katika ustawi wa taifa lolote, taifa changa, taifa lililoendelea. Na nataka niwaambie ukilizima hayo, maana yake hata uwajibikaji wa serikali utakosa kukumbusha wajibu wake. Lakini ukiwa na vyombo vya habari ambavyo viko huru, maana yake bunge likizubaa kuto kutimiza wajibu, vyombo vitaandika. Muhimili wa utendaji ambao ndio wenye maguvu, unapokuwa hautendi haki katika eneo fulani, vyombo vitaandika. Na umma utajumuika kuweka nguvu ili kuifanya serikali ili iwajibike kwa wananchi. Na kama tunavyojua kwa mujibu wa katiba yetu, swala zima la mamlaka yote ya nchi yako kwa wananchi, na kwamba wengine watampata dhamana na mamlaka kutokana na ridhaa ya wananchi. Kwenda kusema Rais Ali Hassan Mwinyi alitembea katika kauli yake, alitembea katika katiba iliyokuweko, ni mwanademokrasia wa kweli. Alikosolewa na vyombo vya habari, alikosolewa hata na aliyemkabidhi nchi, Rais hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata alipoandika kitabu chake cha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi alipokuja kuandika cha kwake, pengine Watanzania wengine walikuwa nafikiri sasa Mzee Mwinyi atamjibu Mwalimu kwa namna hasi. Lakini bahati nzuri sana, kwa hekima zile zile za Ali Hassan Mwinyi, ameendelea kukumbuka kabisa na kukiri kwamba pale ambapo serikali yake kidogo ilikuwa imezidisha upole kidogo, ama na Mwalimu akaona kama ni udhaifu aina fulani, yeye alieleza busara iliyokuwa inatawala katika kuto kufanya maamuzi ya ghafla, na hasa wakati ule wa G55. Utakumbuka kundi la G55 liliibuka baada ya hoja ya Zanzibar kujiunga na Jumuiya ya Kiislamu OIC, na baada hapo kina Njelo Kasaka, mheshimiwa mbunge hayati Njelo Kasaka, walianzisha pamoja na wenzake 54 55 kwa ujumla, wakaanzisha hoja ya Tanganyika ya muundo wa serikali tatu, wakitaka Tanganyika iwe na serikali, tuwe na serikali ya Zanzibar, lakini tuwe na serikali ya shirikisho. Haya yote yalikuwa ni kinyume na sera za Chama cha Mapinduzi, lakini kinyume pia na mkataba wetu wa muungano, kwa maana Article of Union, ambayo inaweka msingi wa nchi moja yenye serikali mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika hili Rais Ali Hassan Mwinyi, pamoja na kwamba alikuwa ametoka kuwa rais wa Zanzibar, ni Mzanzibari, lakini hakuweza kukubaliana na swala la kutikisa misingi ya muungano. Kwa nataka kusema Rais Ali Hassan Mwinyi amelinda misingi ya umoja wa kitaifa kwa nafasi yake ya miaka yake 10 ya urais wa Jamhuri ya Muungano, na hata kwa muda mfupi aliyekuwa rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa nataka niseme nchi hii tuko tuliko kwa sababu tunasimama katika mabega ya waasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee Abeid Amani Karume, lakini tunasimama pia katika mabega ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa uongozi wa Mkapa, kama alivyosema yeye Mkapa mwenyewe, nitafanikiwa kuyafanya yote ninayopanga na tuliyoweka kwenye ilani ya uchaguzi, kwa sababu ninasimama katika muinuko wa mabega ya Rais Ali Hassan Mwinyi, mafanikio ya Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana awamu zingine zilizofuata ziliendeleza kutoka pale ambapo waliomaliza kipindi chao walipokuwa wameishia, na kuweza kuleta mabadiliko makubwa. Kwa nataka sema Watanzania, katika kupitia msiba huu tumepata msiba mkubwa. Taa muhimu sana imezimika kwa ustawi wa nchi yetu. Mzee aliyekuwa na hekima kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli library yetu imeungua moto. Baadhi ya vitabu vingine hatutaviona, vingine pengine tunaweza kuretrieve kupitia kwenye mitandao au kama au katika kitabu chake alichokiandika. Na rai yangu kwa Watanzania, bado naungana kuwasihi Watanzania wasome kitabu kilichoandikwa na Rais Ali Hassan Mwinyi. Nataka nikwambie, kupitia kitabu kile vijana ambao wamesoma katika miaka ya 90 kuja mbele, ambao hawakujua historia ya ukombozi, leo watajua kabisa kwamba chimbuko la Chama cha Ukombozi cha Zanzibar, cha Afro Shirazi Party, ni muungano wa chama cha African Association pamoja na Shirazi Association, ambazo ziliungana tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 57 na kuanzisha wakati huo Mzee Karume akiongoza moja ya vyama hivyo, na Shehe Ameri Tajo akiongoza chama kingine, na baadaye wakaja kuungana kuanzisha chama cha Afro Shirazi Party, chama ambacho ndicho kilichokuja kuasisi ukombozi wa Zanzibar kupitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini kumbuka hapo katikati, baada ya kuhitilafiana kwao, Shehe Ameri Taji alihama akaenda kuanzisha ZPP, Zanzibar and Pemba People's Party, na vyama hivi ndivyo ambavyo vilikuwa vimeamua sasa kusigana kuungana na ZNP, Zanzibar Nationalist Party, ambazo kwa pamoja zilikuwa kwa kweli zinaipinga chama cha Afro Shirazi ASP. Kwa hiyo ukombozi
wa Afrika, ukombozi wa Tanzania Zanzibar na ukombozi wa Tanzania bara, heshima hii ya mtu mweusi wa nchi hizi mbili utokana na kazi nzuri ya chama cha Afro Shirazi Party na kazi nzuri iliyofanywa na chama cha tano. Lakini kinachoshangaza, ili mjue historia ya nchi hizi zilivyokuwa na uhusiano mkubwa, aliyoandika mzee Ali Hassan Mwinyi amesema bayana kwamba katika siku ya kuunganisha vyama hivyo viwili na kuzaliwa kwa Afro Shirazi Party, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi tayari wa chama cha Tanganyika African National Union tano, ambaye ilikuwa na umri tu wa miaka mitatu tangu kujibadilisha kutoka kwenye chama cha Tanganyika African Association. Walikuja na ujumbe mzito sana, wakiwemo katibu mkuu wake wakati huo, kushiriki katika sherehe za ASP za kuzaliwa kwake tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 57. Sielewi kwa nini wazee hao walikuja kuamua hata muungano wa chama cha ASP na CCM ikawa ni tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Hili ni jambo ambalo lazima watafiti wa siasa na wachambuzi wa masuala ya siasa wayafanye. Lakini nataka siri imejificha. Kuna jambo limejificha hapo. Lakini anayeweza kuyaeleza haya, tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 kuzaliwa kwa chama cha CCM, chama ambacho azimio la pamoja la mikutano mikuu miwili, mkutano wa pamoja wa chama cha African Afro Shirazi Party na chama cha tano, waliungana pamoja na kusema vyama hivi vinajivunja kwa heshima na taadhima na kuunda chama ambacho kitakuwa madhubuti katika itikadi yake, katika falsafa yake, muundo wake, lakini katika mpango wake wa kupigana vita na unyonyaji wa mtu mmoja kumuonea mtu mwingine au kikundi cha watu kugandamiza watu wengine. Hapo ndipo msingi wa misingi iliyowekwa na vyama vya tano na Afro Shirazi Party kujenga CCM, ambayo inaamini katika misingi ya utu, misingi ya haki, misingi ya uhuru, na ambayo kwa kweli inaendeleza uhuru ule ambao chama cha Afro Shirazi Party na chama cha tano viliasisi. Ni sifa pekee ambayo CCM haiwezi kunyang'anyana na chama kingine. Kwa hiyo mwenyekiti huyu wa CCM Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Mungu amlaze mahali pema peponi, ndio walioweka misingi hii ambayo tunajivunia nayo, ndio waliokubali ahadi hizi na imani hizi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba binadamu wote ni sawa, kwamba nitatumia elimu yangu kwa faida yangu, sitatumia elimu yangu kwa faida yangu, nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu, nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Ahadi zile zote ulisende kama chama. Hapo nikuatisha, turudi kwenye caucus. Umekuwa kishiriki kwenye caucus ya chama. Ndiyo. Maamuzi, mwenyekiti yuko mbele pale. Mnasigana misigano ya kichama. Ndiyo. Ya kikomunisti na kadhalika. Hali ya mzee Mwinyi ilikuwa inakuaje? Maana yeye ndiye mwenyekiti, ni rais wa chama. Taswira yake na bashasha yake ilikuwa inakuaje watu wanaposigana wakati kipindi kile vijana nyinyi? Unajua, wakati tunaingia kwenye mageuzi ya 92, tulikuwa na mijadala mingi sana ilikuwa inafanyika chuo kikuu cha Dar es Salaam, IFM pale, na baadhi ya vyuo vyetu na ukumbi wa Anatoglo pale. Tulikuwa tunafanya mijadala mikubwa na wahadhiri wa vyuo vikuu ya kuzungumzia swala zima la mageuzi duniani wakati wa Perestroika na Glasnost. Hapo ndio wakati ambapo tulikuwa tunaangalia hivi mataifa haya makubwa yamewezaje kuja kusambaratisha masuala mazima ya ukomunisti na ujamaa duniani. Wakati huo KGB na ipiku CIA na ipiku KGB, na tukaona upepo unaokuja wa dunia kuelekea kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Nakumbuka papers nyingi ambazo ziliwasilishwa na baadhi wahadhiri wa vyuo vikuu na wanasiasa nguli kama Hayati Kingunge Ngombale Mwiru, lakini maprofesa kama Profesa Kweka, kina Harold Bothman, wakina baadhi ya wanasheria wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao nao walishiriki kwenye mijadala hiyo. Sasa niseme mijadala hii ambayo ilikuwa ni mijadala huru kabisa na ilikuwa inaikosoa serikali yetu, inaweka mipango ya kupendekeza mipango mizuri, Rais Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni muumini wa mijadala hiyo iliyokuwa hai kwa ustawi mpana wa nchi yetu. Kwa hiyo nataka nikwambie, hata kwenye vikao vya chama nimebahatika kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wakati mzee Ali Hassan Mwinyi akiwa ndio mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo nimekuwepo kwenye vikao vikubwa vya maamuzi nikiwa mjumbe wa NEC. Nataka nikueleze kwamba mzee Mwinyi alikuwa ni mwanademokrasia wa dhati ndani ya vikao vya chama, na alikuwa anataka maamuzi yafikiwe kwa pamoja, na pale ambapo kuna mtu hajaelewa, hajawahi kumnyamazisha mtu, kaa wewe. Hapana, mzee Ali Hassan Mwinyi anasema kuna jambo hili linahitaji lifafanuliwe, kuna mtu hajalielewa, hebu liwekeni vizuri. Kwa hiyo hii ni sifa ya kiongozi ambayo si viongozi wengi wana sifa hiyo. Hii ni sifa adimu kwa viongozi wengi katika bara la Afrika. Kwa hiyo nataka niseme tulikuwa na mwana mageuzi wa dhati, nchi yetu ilipata mwana mageuzi wa dhati wa uchumi, wa siasa na wa kijamii. Kwa hiyo nataka niseme dhahiri kabisa kwamba Alhaji Ali Hassan Mwinyi amefanya mambo makubwa ya kihistoria ambayo hayawezi kufutika. Labda kikubwa kinachotakiwa ni kuandikwa ili vizazi vijavyo viweze kuendelea kusoma na kuweza kuweka kumbukumbu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Lusendeka, mzee Mwinyi anakwenda kuhifadhiwa muda mchache kutoka hivi sasa, au saa chache kutoka hivi sasa, pengine lipi la kukumbuka? Yako mengi unaweza pengine ukayakumbuka. Mtazamaji wa TBC 1 pengine anaweza kujiuliza hasa, Ole Sendeka, ni kipi kuweza kwamba hutamsahau mzee Mwinyi? Pengine yako kibinadamu mengi sana.
mimi binafsi nina msahau mzee Mwinyi alivyoendesha uchaguzi wa kumpata mgombea wa CCM mwaka 95 wakati wa kumpata Benjamin William Mkapa. Mzee Mwinyi alikuwa huru, hakumbeba mtu yeyote, aliacha wajumbe wachague mtu ambaye wanamtaka, na alimuunga mkono Benjamin William Mkapa kuanzia kupata kura mpaka wakati wa uongozi wake. Amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa ni kiongozi wa kiasi. Ali Hassan Mwinyi kwa vikao vingine ambavyo amekuwa mkaribishwa ataongea tu pale ambapo amepewa nafasi. Sitamsahau katika busara ya kuto kukimbilia kusema mambo kabla hajaruhusiwa. Najua simaanishi kwamba wasafu wasizungumze jambo, lakini na maana kwamba wazungumze pale inapolazimu. Lakini jingine la msingi sana ambalo ni muhimu kulisema ni malezi mazuri ya familia yake. Rais Ali Hassan Mwinyi ameandaa familia ya mfano, familia ambayo imewatoa wanasiasa nguli, na leo rais wa Zanzibar ni mmoja katika wanafamilia waliopata malezi ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Na huyu tulimuona hata wenzake wakati akiwa kwenye ujana, tulimuona hekima yake, busara yake na kutojipendekeza, lakini alikuwa ni kiongozi makini aliyekuja kudhibitisha. Angalia leo kwa miaka michache aliyoshika urais wa Zanzibar, angalia mabadiliko makubwa yaliyotokea hata katika utekelezaji wa ilani, ujenzi wa barabara mbalimbali. Ilikuwa ilani nasema kilomita 270 zilikuwa zijengwa kwa kiwango cha lami. Yeye leo anazungumza habari ya kilomita 700-800. Haya ni mafanikio makubwa ya kijana ambaye aliandaliwa na baba mwenye hekima na muumini wa dini. Nataka niseme wakati wa migogoro ya Waislamu wa Kristo katika wakati ule migogoro ya nguruwe, Mzee Ali Hassan Mwinyi utakumbuka alitumia neno moja kama ilivyoandikwa kwenye Qur'ani tukufu, na kumdini hukumu wali ya dini. Sisi na dini yetu na ninyi na dini yenu. Alikuwa anajaribu kuwatuliza wale waliokuwa na munkari wa kutaka kujenga misingi ya kuhasimiana kati ya Waislamu na Wakristo. Na wakati huo huo alikuwa anawatuliza wale waliokuwa wenzetu wa Balukta na wengine ambao kulikuwa kuna msigano ndani ya viongozi wa dini. Kwa hiyo hii ilikuwa ni busara ya hali ya juu kuweka madhehebu mbalimbali kwa pamoja. Tazama leo kuna umoja wa viongozi wetu wa dini, kamati za maridhiano na amani. Nataka niwaambie msingi wake ni mawazo ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo huu ni ambaye imejenga sasa, kwa sababu unajua watu wakihasimiana kwa misingi ya dini, uhasama huwa huwezi kubaki hata siku moja, unakuwa ni uhasama wa kudumu. Lakini misingi hii iliyowekwa leo ambayo viongozi wetu wameendelea nayo, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais Magufuli, Rais Mkapa, Rais Kikwete na wengine waliofuata baada au waliofuata baada yake, misingi mzuri iliyowekwa na yeye mwenyewe Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo nasema nitamkumbuka kwa kuweka misingi ya watu kuweza kuishi wakiwa na dini zao tofauti. Ndio maana hata sisi wa Kristo tunaweza kujua kumbe Qur'ani inasema haina ugomvi na mtu anaye wa dini nyingine. Unaweza kuwa wewe, mimi ni Muislamu, wewe ni Mkatoliki au Mkristo, kabaki na dini yako, lakini mimi nisiwe na ugomvi na wewe. Ndio maana akatumia hiyo hiyo quotation ya Qur'ani tukufu ya kusema kwamba lakum dinukum waliya din, mimi na dini yangu na wewe na dini yako. Lakini mzee Mwinyi ametimiza pia yale yaliyokuwa kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Mkuranga kuja Zanzibar ni kutafuta elimu, kama maandiko yanavyosema tafuteni elimu. Kutafuta elimu ni faradhi kwa Waislamu, wanaume na wanawake. Tena nasema tafuteni elimu mpaka China, kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiangalia hilo, mzee Mwinyi amefanya kwa vitendo, sio tu ametafuta elimu ya dini peke yake, katafuta na elimu ya dunia, na ndio maana yote imemsaidia leo kuwa rais, na sio rais tu, rais wa mfano aliyeacha alama. Mimi namuombea Mungu aiweke roho yake mahali pema, na naliombea taifa liendelee na mshikamano na kuyaenzi kwa vitendo yale ambayo mzee Ali Hassan Mwinyi na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliasisi. Ninamwombea sana Rais Samia Suluhu Hassan, kwa bahati nzuri anatembea katika nyayo za waasisi hao, anafanya mambo mema ya kuendeleza muungano wetu, analeta maendeleo katika pande zote mbili za muungano, analeta umoja na kuhakikisha kwamba jinsia zote zinashiriki katika uongozi wa kitaifa. Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi wa mazungumzo, na ndio maana unaona maridhiano yanafanyika kati ya CCM na vyama vingine. Haya, nataka nikuambie kwamba Rais Samia ni tunda halisi la Rais Ali Hassan Mwinyi na la waasisi wa nchi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais Abeid Amani Karume. Kwa hiyo nasema ni Mungu aendelee kutujalia kwamba kila tunapokwenda kwenye mabadiliko tuendelee kupata viongozi ambao wataendelea kuliweka taifa mbele na sio kuweka mbele maslahi yao binafsi. Unamejua maisha ya Ali Hassan Mwinyi, unajua maisha ya familia yake, sio watu wa kipato kikubwa, ni watu walioishi kwa kweli, naweza kusema kwenye hali ya kawaida, sio watu wanaojikweza. Haya ni malezi mema ambayo tungetamani kila familia ya Tanzania watu wote waishi katika mazingira kama hayo. Asante sana. Naam, shukrani Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mtazamaji wa TBC wa namna hiyo ni mbunge mstaafu wa jimbo mbunge wa Simanjiro, lakini pia ni kijana, anaweza kusema pia ni mkuu mkoa mstaafu wa mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini amepata kufanya kazi na hayati mzee Ali Hassan Mwinyi katika nafasi mbalimbali mbali. Kubwa zaidi kwenye chama kilizungumza hilo, busara za mzee Mwinyi katika yale ambayo akiamua kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Shukrani sana Mheshimiwa Ole Sendeka. Kwaheri. Na tu niseme pia moja la mwisho kwamba kupatikana kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kama watu hawakuweka bayana na kuvuka salama katika mchakato wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kupata majina matatu ya kwenda mkutano mkuu. Nataka kuambia busara ya Rais Ali Hassan Mwinyi ilitumika kumpata kupata wagombea watatu waliopelekwa kwenye ngazi ya mkutano mkuu na ambaye hatimaye tukampata mmoja kuwa mgombea urais ambaye hatimaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa yeye na hayati mzee Benjamin Mkapa na Rais Amani Karume, John Samuel Malechela na baadhi ya wasisi wengine walitoa mchango mkubwa wa kuvuka kwa uongozi katika mchakato wa kuvuka kutoka awamu ya 4 kwenda awamu ya 5 ya uongozi wa taifa letu. Kwa nataka nikwambie tutakwenda tu sasa kwenye uchaguzi wa 2025 bila Ali Hassan Mwinyi, lakini nataka nikwambie tutakapokwenda huko bado tutayakumbuka yale aliyosema kwenye halmashauri kuu ya taifa katika vikao vingine vya nyuma. Ametuachia kazi kubwa, ni vizuri tu irekodiwe na CCM ili watu wote wajue mawazo ya Dr. Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha uongozi wake. Mungu amrehemu na Mungu amweke mahali pema peponi. Shukrani sana Mheshimiwa Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro kaskazini mwa Tanzania, tukizungumza kuhusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa mwa pili hayati mzee Ali Hassan Mwinyi. Na sasa mtazamaji wa TBC1, yako mengi ambayo yanaendelea katika eneo hili, moja hapo ni mizinga 21 itapigwa hapa, na nikuelezea kwamba viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamekuwa kiwasili katika eneo hili na tayari taratibu za kufukua zinaendelea. Basi juza nini kinaendelea hapa, lakini wananchi wamekushafika eneo hili, viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamekufika. Alisema amefariki tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024. Naam, mwenzangu hapa Ramadhani Mpenda, wao wamekuwa tangu asubuhi tangu jana tumefika hapa Zanzibar tukishirikiana vema kabisa, tumekuwa pale nyumbani wanaita Bweleo pale. Rama, habari yako? Naam, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Habari za tangu jana na leo asubuhi tulipochana uwanja wa Amani pale? Kiukweli niseme tu Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema kuja kumsitiri mzee wetu. Safari yake ya umri wa miaka 99 inakamilika leo, na mbele yetu hapa tunaona ndo nyumba ya milele ya kwake. Kiukweli ni kwamba wananchi wa Zanzibar tangu airport jana usiku umeshuhudia mwenyewe, leo tumekwenda uwanja wa Amani umeshuhudia mwenyewe, na tulibatika kutoka katika msikiti wa Jamii Zanzibar kule Mazizini. Kwa kweli wananchi wamejitokeza wengi sana kumswalia, kumwaga mzee wetu mpendwa mzee Ali Hassan Mwinyi. Na barabarani pia ulijipanga. Barabarani pia sasa hivi kwa mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa, Mwinyi tayari ushafika eneo la Mwangapani. Kwa hivyo ushaingia katika vion, tulikuwa tukimoja kwa moja katika ule msafara kutoka Mazizini kupita maeneo kadha wa kadha mpaka kufikia hapa Mwangapani. Ukweli Musa, wamejitokeza wananchi wengi sana. Wengi sana. Na kama anavyosema mzee Mwinyi mwenyewe katika simulizi zake, maisha ya mwanadamu ni kama na hadithi. Basi uwe andika hadithi nzuri ili wafanye simulie wapate. Usimule. Habari tumeiona barabarani. Wananchi walikuwa wamejipanga kumfuatilia. Maana ile gari ambayo imebeba ule mwili, unajua wanatamani atakwenda kuigusa, kumtakia heri mzee wao katika safari yake ya mwisho kwenda kuonana na Muumba wake. Kusema kweli ni watu wamejitokeza, na hata kwa mwenyewe unaona namna watu wamejitokeza, viongozi mbalimbali. Lakini vile vile kilichovutia zaidi ni kizazi kipya. Kizazi kipya baada ya kusikia zile simulizi, watoto.com wanaoita watoto.com, baada ya kusikia simulizi mbalimbali kutoka ikiongozwa na Rais Samia alivyomtaja mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume alivyomtaja Mheshimiwa Mwinyi, ukweli unapata, yani ukisikia ile simulizi unasisimkwa kwamba huyu ndio kiigizo katika utumishi wa umma, katika kutii sheria, kuheshimu wananchi. Kiukweli naweza kusema ile dhana ya kwamba maisha mwanadamu ni kama hadithi imetimia. Mzee Mwinyi anasimuliwa.
Naam, mtazamaji wa TBC Fan, Ramadhan Mpenda, moja kati ya watangazaji wenzangu wote kote hapa Zanzibar. Kinachofuata kwa sasa, kama nilivyokueleza, Ramadhan Mpenda ni kumbari mwili wa hayati mzee Ali Hassan Mwinyi umekwisha wasili katika eneo la Mangapwani hapa wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja hapa visiwa. Ramadhan Mpenda, kazi ni shule ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Tangu msiba umetokea wamekuwa nayo, wamekuwa hatua kwa hatua. Mizinga 21 itapigwa hapa. Lakini mwili wa bebo, kama mtakumbuka kwamba bebo na wale makanals, maafisa wa ngazi juu ya jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pembeni utasindikizwa na Brigadier Generals. Hii ni taratibu, kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu alikuwa kiongozi ni rais huyu. Mizinga 21 kishatolewa tamko hapa kwamba watu wasiwe na hofu, ni mizinga salama. Pengine Rama, ulichokiona umekizungumza hapa. Kwa Mwinyi, wewe ulikuwa kijana, umejifunza nini hasa kwa mzee Mwinyi katika ulimwengu wa habari? Katika ulimwengu wa habari, mimi nilichojifunza kwa mzee Mwinyi kupitia simulizi zake ambazo wananchi wanazisema na viongozi wanasema, viongozi wanavyosimulia, ni ile dhana ya uwajibikaji. Mzee Mwinyi alionyesha kuwajibika, na hata leo Musa, umemsikia Rais Samia Suluhu Hassan anasema katika ile kitendo cha mzee Mwinyi kuwajibika, kwa sababu katika kuongoza wizara ya mambo ya ndani, basi yote ni dhamana yake kuwajibika. Akatoa nasaha kwa viongozi, mmejifunza nini katika hilo? Mimi nimejifunza. Lakini la pili, kwa umri wangu na simulizi nilizopata kwa mzee Mwinyi, nimejifunza kumtii Mwenyezi Mungu. Mara nyingi katika makongamano ya dini, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa nikihudhuria mara kwa mara. Mzee Mwinyi licha kuwa na umri mkubwa, tunamuona anakuja mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi katika makongamano ya dini ni mtu wa mbele. Mzee Mwinyi ametoa Mungu, lakini mzee Mwinyi na umri wake unamuona. Lakini kikubwa zaidi nilichojifunza kwa mzee Mwinyi ni uvumilivu. Jana Mheshimiwa Rais mstaafu wa 400 Dr. Jakaya Kikwete alikuwa akitoa simulizi kuhusiana na mzee Mwinyi. Alikwenda katika chumba kimoja cha wajumbe wa CCM, akakuta kapangiwa mtu mwingine, lakini Mwinyi hakulalamika, akaenda pale pengine. Ndio sana nasema kumpiga chura teke ni kumuongezea mwendo. Mzee Jakaya amesimulia vizuri sana. Lakini kingine chosimulia mzee Jakaya Kikwete ni kwamba Mwinyi ni mvumilivu, ni kiongozi mvumilivu, mstahamilivu. Lakini vile vile walivyotusimulia viongozi wetu, wanasema ni baba wa mabadiliko tunayoyaona hapa nchini. Vyama vingi vimepitia mikononi mwake, kufungua mipaka ya nchi na watu kuingia, na hata utakumbuka kitu fulani Tumba, Tumba ni Rais Kikwete aliyewahi kusema kwamba awamu ya pili mzee Mwinyi ilifungua milango, basi mbu akaingia, sio nani akaingia. Ndio hivyo tena. Kwa kiukweli nimejifunza mengi kutoka kwa mzee Mwinyi sana. Na wanasema kitaalamu, kuna watu wanaokufa wamekufa kabisa, lakini kuna wanaokufa miili, lakini mawazo na yale waliyotenda yanabaki. Mzee Mwinyi ni moja kati ya wale wana majumuiya, naweza kusema mwana wa Afrika ambaye atakumbukwa sana kwa vitendo. Mtazamaji wa TBC One, yako mengi ya kuzungumza Rama hapa. Wako watu mbalimbali kama tulisema, lakini kama nilisema ile eneo, mtazamaji wa TBC One, kama unajiunga nasi kwa sasa, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kijiji cha Mangapwani, ni wilaya ya Kaskazini B hapa mkoa wa Kaskazini Unguja visiwani Zanzibar, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, eneo ambalo linabeba historia kubwa. Mangapwani bana, nimezungumza na wazee hapa. Ipo familia hajajisikia mwenyewe kama wanajisikiaje wao kumlea mtoto huyu ambaye baadaye akawa mwenye mafanikio ya kuongoza nchi hii, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule bara, lakini upande wa Jamhuri ya Muungano upande wa huku visiwani. Musa, ni sifa ya pekee, ni sifa ya pekee, na hii kwa umri wetu tunasimuliwa na viongozi wetu. Utamkumbuka Rais Samia alivyosema kwamba ni Mtanzania pekee aliyepata bahati ya kuongoza bara na visiwani kwa nafasi kubwa zaidi, lakini hakuwa mjivuni, na nafasi zote hizi hakuzitafuta kwa kuhangaika na kutoa fedha. Utakumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuna jina moja Mheshimiwa Mwinyi alipewa na baba yake, Nzasa. Haikauki maji. Neema sasa uliona milango ilipofunguliwa, basi ukamwona. Licha ya kuwajibika, lakini walimwona kwamba ni mtu ambaye ana sifa ya kuendelea, na ndio maana unaona hapa wananchi waliofika ni wakada mbalimbali. Nimemwona mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, naye nimemwona hapa, ana mengi ya kusimulia kuhusu michango ya Mwinyi katika ulimwengu wa imani. Mwinyi katika imani alikuwa na mchango mkubwa sana, yeye mwenyewe kufundisha vijana kwamba ni unajua, Tongilo, kuna wakati fulani
mtu huwa anaamini umri hata ile mishikosuko ile inakuwa inachangia, lakini sasa vijana kujifunza kwa mzee Mwinyi ni kumcha Mungu, kwamba wakati mwingine kufanya ibada zile rakaa ndefu kuzipiga za tarawehe na mambo mengine kondaka siha nzuri. Licha umri wake mkubwa, mzee Mwinyi unamuona hata katika mazoezi hizi nini zinaitwa jogging za kutembea, mzee Mwinyi unamuona. Ni kitu ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Musa, kitu ambacho kinanitafakarisha na kujifunza kwa mzee Mwinyi, utamkumbuka leo Rais Samia Suluhu Hassan katika uwanja wa Amani mara tatu katamka maktaba imeungua, maktaba imeungua, maktaba imeungua. Ana maana yake vijana wanasema madini, madini maziwa, mtu ambaye ameshika. Sasa kuona kiongozi wa nchi Rais Samia Suluhu Hassan akimtaja mzee Mwinyi katika hali hii, kwa kweli sio mchezo. Na umeona hata mwanae alisema pale tumuondokewa Hussein Ali pamoja na Abdullah pale uwanjani, kwamba tumuondokewa na mzee wetu, tumuondokewa na mzee wetu. Kiukweli ni kwamba hata ilipokuja kutajwa mwingine kwamba mzee Mwinyi pamoja na kuwa na familia yake, lakini kumbe alikuwa na watu wengine akiwapa msaada mbalimbali kama familia yake, umeyashuhudia pale. Vile ni tamaduni hapa Zanzibar, moja kati ya tamaduni ambayo inaendelea nayo ni ile ya kulea familia. Rama unaweza kuwa na familia, mtazamaji anaweza kuwa na familia yake, afu ile familia moja kwa moja unakwenda